wa muungano wa Kenya Kwanza wamelalamika kuhusu kiasi kikubwa cha deni iliyokopwa na serikali ya Jubelee. Wakizungumza katika kaunti ya Kiambu ambapo walifanya kampeni, wanasiasa hao wameionya serikali dhidi ya kuendelea kukopa deni, wakisema kuwa itasababisha taifa kulemewa na mizigo ya deni. Shadra Kareria ana taarifa hiyo. Ukujoto la siasa haswa katika eneo la Mlima Kenya likiendelea kuongezeka kila uchao. Kikosi cha wanasiasa wa muungano wa Kenya Kwanza walikita kambi katika kaunti ya Kiambu. Wanasiasa hao wakifanya kampeni katika eneo la Githunguri na katika soko la Kagwe. Ndugu zangu watu wa Kagwe. Wanasiasa hao wameikashifu serikali ya Jubilee kwa kukopa kiwango kikubwa cha deni, huku wakionya dhidi ya kukopa deni nyingine. Na tungetaka kumwambia rais, tafadhali umetuacha na deni ya 11 trillion na tutalipa, kwa sababu ulikopa na tutalipa. Usituongeze deni ingine. Our country Kenya, Mwaike Baki left a national debt of 1.6 trillion Kenya shillings. This regime has borrowed even beyond the limits that you have set in parliament. The parliament of has set a limit of 9 trillion. Hii serikali imekopa pesa 12 trillion Kenya shillings. Mkenya wote wa kawaida mpaka mtoto anazaliwa leo ako na deni ya China na wale wengine wa 255,000 Kenya shillings. Hata yule amezaliwa leo. Tafadhali kama nchi, we cannot afford to borrow more. Kwa sababu tutakuja tuchotwe na wa China. Hatutaki madeni ya yazidi. Na tunaambia waziri wa fedha katika hiki kipindi cha lala salama, anaitwa Ukuru Yatani. Tunamwambia wewe bwana Yatani, jihadhari, hatutaki madeni ya kipindi cha lala salama ati anaweka masahihi kwa makontract ya kutuletea madeni. Sisi tunamwambia wakati serikali ya Kenya Kwanza itashika, tutaangalia, na kama ametuweka kwa mtego, yeye mwenyewe ndio atalipa hayo madeni. Wale walio katika treasury wasijaribu kuongeza madeni, kwa sababu tayari tunalipa karibu trilioni moja kila mwaka kwa mambo ya madeni. Sisi tumesema wananchi wa Kenya wasiwekewe madeni ingine. Ile madeni iko imetosha. Aidha, wanasiasa hao wameitetea bajeti walioipanga, wakikanusha madai kuwa wanampiga vita Rais Uhuru Kenyatta. Na nimeona ya kwamba ati watu wa magazeti wanajaribu kusema ati sisi tunashindana na Rais Uhuru Kenyatta. Mimi nataka niwaambie watu wa magazeti, wacheni porojo. Rais Uhuru Kenyatta, sisi ndio tulimchagua na anastaafu mwezi wa nane. Mashindano ni kati yetu na mtu ya kitendawili, na huyo mtu ya kitendawili tutampeleka nyumbani. Ati tumetengeneza budget, ati budget hiyo ni mashindano kati yetu na Uhuru Kenyatta. Mimi nawauliza, si hii budget inatengenezwa ni ya mwezi wa sita? Si ni ya serikali ile inakuja? Wanasiasa hao wakisisitiza kuwa Rais Kenyatta apaswi kujichagulia mrithi wake. Leo ameshauri rais wetu, tumemchagua miaka kumi. Rais wetu, tafadhali, wewe ni symbol of national unity. Wacha kuegemea saidi yote ya siasa. Wewe maliza kazi, enda nyumbani kwa heshima. Ya rais, sisi tunampenda Rais Uhuru Kenyatta na tunamheshimu, na kila kitu akisema tutafanya. Lakini ile hatuwezi kufanya, haki ya Mungu ni kuambia sisi tusupport huyu kitendawili. Kampeni za Kenya Kwanza sasa zatarajiwa kuelekea katika kaunti ya Embu siku ya Jumamosi. Shadra Kareria, Look Up TV.